Wycliffe Oparanya, mtazamaji, kama vile unaona hapo kwa screen, yeye ameshikilia msimamo wake kwamba Azimio la Umoja waliibiwa kura, na kama vile unaona hapo yeye anasema kwamba wanaamini kwamba Azimio la Umoja kwamba walishinda, na mtu ambaye anafaa kujibu ni kwa nini Raila Odinga sio rais, ama kwa nini Raila Odinga hakushinda au kutangazwa mshindi ni Wafula Chebukati ambaye ni chairman wa IEBC. Kulingana na huyu Wycliffe Oparanya, mtazamaji, anasema kwamba Wafula Chebukati ndio anajua ni kwa sababu gani waliweza kumnyima Raila Odinga kuwa rais, kwa sababu alishinda na akaibiwa kura. Na mtazamaji, sasa viongozi wengi wa Azimio la Umoja wamekuwa wakiendelea kuzisitiza kwamba hawakushindwa, waliibiwa kura mpaka siku ya leo, lakini wengine wamemufom na wanaendelea kuambia wale ambao wamebaki kwamba ni wakati wa kusahau mambo na siasa na tungoje tena mwaka 2027. Lakini ningependa kusikia maoni yako hapo chini katika comment section, lakini pia usahau kusubscribe hapa Jetan Media kwa habari zaidi. Mimi najulikana kama Jetan, hii Jetan Media, hakikisha una subscribe ili usipitwe na habari tunapoziachia.